Unajua huyu baba yao alikuwa anarusha mawe mbali. Lakini iko watu hapa wanarusha mawe kuliko yeye. Mumesikia vile wamesema, lakini wakati wa kampeni sisi tulikuwa tunawaambia hao watu wanawadanganya. Si mmeona wamejitokeza wanasema wazi wazi? Sasa wacha wakule kiburi yao, sio? Haya. Sasa wacha nimuite sasa Mheshimiwa Jeremia Kioni. Jeremia Kioni, Secretary General wa Jubilee aje, alafu wamalu atamfuata. Wana Jubilee, Kioni kuja. Najua mimi ni party leader wa ODM. Sasa Mheshimiwa Maungu amevata protocol, sababu mimi ndio nafanya nikaribishe party leaders wenzangu. Mheshimiwa Kioni,